Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya mwanaume kushindwa kuanzisha tendo la ndoa au kushindwa kufanya tendo la ndoa au kufanya ndani ya muda mfupi, lakini kitaalamu tunasema ikiwa chini ya angalau ya dakika moja. Kwa maana hiyo, ukiwa unaweza kwenda dakika moja na kuendelea labda mbili, unatakiwa usiwe na wasiwasi. Hiyo ni factor moja hapo ya muda, lakini kuna factor nyingine ambayo ni kubwa ya kuenjoy hilo tendo. Kwa hiyo kama ulifurahi au mwenzako alifurahi na mwenzako ameweza kwenda saa nzima, ni kwamba tayari hapo kuna unaanguka kwenye definition ya upungufu nguvu za kiume. Chanzo kikubwa ni nini hasa? Asilimia kubwa inawezekana katokana na msongo wa mawazo. Sasa hivi tunaona kuna corona. Kwa hiyo hata mtu anaogopa hata kukaa na mwanamke muda mrefu sababu anajua anaweza kupata corona. Lakini magonjwa mengine mbalimbali, kwa mfano hofu ya ukimwi, hofu ya maisha kila siku, hofu ya kumpa ujauzito mtu kama hajajiandaa, inasababisha upungufu nguvu za kiume. Ya pili ni magonjwa mbalimbali yameongezeka sasa hivi. Kisukari kikubwa namna hiyo, hypertension, pressure, magonjwa ambayo ni chronic illness, vidonda vya tumbo, unywaji wa pombe uliopindukia, sigara. Kwa mfano pombe mtu akinywa mara ya kwanza inaweza ikawa ni boost, lakini unapokunywa mara kwa mara unaharibu mfumo wa mwili wa hormones. Kwa hiyo inasababisha mtu anakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Lakini ulaji ovyo ovyo umesababisha obesity. Watu wamekuwa na mavitambi ya kutipitiliza na nini. Kwa hiyo inasababisha watu kupungua nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume inawezekana ikawa si ugonjwa, ikawa ni kiashiria cha ugonjwa mmoja wa kati ya magonjwa mengi. Lakini ikawa ni kiashiria cha dawa unazotumia, ikawa ni kiashiria ya lishe mbovu. Kwa hiyo ukimodify hivyo vitu ni kwamba unakuwa umemsaidia huyo mtu na anakuwa anarudi katika hali yake ya kawaida. Kuna sababishi vingine ambavyo unasema labda mtu mwingine anakuwa na maumivu ya mgongo, kwa sababu unahitaji organi zote za fahamu katika swala tendo la ndoa. Ndio maana hata wenzetu wanaojua vizuri mapenzi huwa wanatumia uturi, kwa sababu pua yenyewe inaweza kama rozi mtu. Macho kumwangalia mtu ni mrembo inaweza kumfungua. Lakini tendo lenyewe ile kumnapogusana mkono inaweza kutumika katika kumsaidia mtu kumwamsha. Tunapozungumzia tatizo hilo, bila shaka kuna tiba. Visababishi vingi vinaonekana vina tiba. Kama na msongo wa mawazo, unaenda kwa proper person. Mara nyingine huwa tunaenda kwa mtu ambaye si thabiti wa kuweza kusolve tatizo. Lakini pia kama ulaji ni mbovu, kila vizuri, ukala chakula ambacho ni diet, inaweza kusababisha ukawa na nguvu za kiume nzuri tu.